ulitupa maelekezo kuhakikisha hapa panapatikana maji. Geografia ya Msomela patikana maji kwake umetueleza fanyeni mtakavyofanya, lakini hapa maji lazima apatikane. Kwa tathmini ambayo umetupa kwa watu ambao wanahitajika kwenda pale Msomela kwa wananchi wetu hawa wa Ngorongoro, balikuwa anahitajika maji lita 450. Mpaka sasa nataka niwahakikishie tuna maji ambayo tumeyapata lita 558. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuna maji tosherevu, si maji tu, lakini tumejipanga kuhakikisha maji haya yanatumika kwa mifugo yenu. Piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tumejipanga. Kana kwamba haitoshi, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anatambua wananchi wa Ngorongoro wanaokwenda pale ni wafugaji. Ametupa fedha bilioni 1.9 kwa ajili ya kujenga bwawa kubwa ili waweze kuwa na maji tosherevu ambao watawasaidia kwenye mifugo yao. Kwa sisi wizara yetu ya maji tumejipanga kushirikiana na wizara ya mifugo kuhakikisha tunafanya kazi kwa ukaribu ili wananchi hawa waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, binadamu ameumbwa na wivu na matamanio. Mimi pia kama waziri wa maji natamani nikaishi Msomela kwa mazingira mazuri ambayo yanapendeza. Niwatie moyo ndugu zangu wana Ngorongoro. Mmetoka nyumbani na huku mnapokwenda ni nyumbani pia. Kiwasikia watu wanatia maneno maneno, hao wana wivu. Haiwezekani leo uende na serikali wapatie nyumba, wapatie maeneo na mnaenda kuendelea. Hao wachaneni nao, wana wivu juu ya maendeleo yenu. Serikali yenu inawapenda, rais wenu anawapenda, makamu wa rais anawapenda, na waziri mkuu wetu anawapenda. Piga makofi mengi sana kwa waziri mkuu wetu.